Noma. Hey, loan me jaribu style ingine. Gani? Loan me nyonga na yogurt. Yogurt was me nyonga na yogurt la fridge. Mimi, me nyonga na paraffin. Wow, juicy. Juicy me nyonga na mrenda. We use jaribu. Kichwa na kuma kidogo. Bunde bunde panadol. Weke kwa maji. Nyonga. Hai, una noma. Mimi me nyonga na uji. Ya mdama. Nikaenda mundani ndimu. Ni noma. Noma. Sasa leo. Unataka sijui jaribu gani? Buni pate jaribu. Nataka leo. Nataka kitu unique ni msio nyonga. Bonda nduma. Nyonga na nduma. Nyonga na nduma. Nataka kujaribu Colgate na skepta. Colgate. Itawasha. Eh, basi sanitizer inapoteza hiyo sana. Sanitizer bado iko na. Zi. Umenyonga na changa? Changa. Unalewa. Nyonga na changa. Inaenda hivi.